Nesi? Kuna watchman mwingine hapa? Ni nani? Acha ujinga, hebu fungua gate. Yes, mkubwa anakuja. Nakuja mkubwa. Fungua gate mara moja. Kwanza kwenda huko. Unasema Suzi nijazea akili. Ndio mkubwa. Unasema Suzi ulikuwa unafanya nini? Ndio mkubwa. Unasema Suzi mkubwa. Ulikuwa unalala? Hapana. Wewe umezoea si ndio? Ulikuwa unalala? Sikuwa nimelala. Una huu ndio watchman wangu. Huu ndio watchman mimi niliandika. Mbona umekawia hapo kutukua? Hata nifunge gate wezi wasikuja kwanza zote. Yaani tunabisha na ananichungulia kwa gate. Bisha na ananichungulia. Hapana mkubwa. Unajua tumbo mkubwa. Unasema si wewe? Tumbo mkubwa. Tumbo mkubwa. Iko wapi hata uniform? Hata kulia iko wapi uniform? Umevaa tu sweta eh? Hizi ni nini kofia gani hizi umevaa? Iko wapi uniform? Usipea yes, madam. Ndumo, aje ni ndumo. Sasa unampea pesa afanye nini? Wacha nikuambie tu ukweli. Pa uniform, wacha nikujibu mkubwa. Nasikia mkubwa sikukosa heshima. Hizi ni nini? Hii ni chatu umevaa. Hii ni ya wapi? Onesima sata kama jamani. Hii kampuni nimefua mkubwa. Sasa unajua kesho ni weekendi na lazima nikae smart venye ulisema huko na wageni. Sasa nikafua uniform nimegoja alafu jioni nipige pasi kesho ning'are full uniform. Sasa uko na uniform pia moja? Hiyo nyingine mkubwa ilikuliwa na ng'ombe. Nilianika karibu na nyumba ya ng'ombe mkubwa. Si unasikia huyu? Hii kampuni lazima tu nitawapigia simu no bana. Hii hapana sasa. Usifanye hivyo bana. Sisi tumekaa na wewe hapa miaka mingi. Stop security from Russia mkubwa. Tumekaa na wewe aje na juzi wewe ndio umeacha wezi wakakuja hapa. Si ulikuwa unafanya nini? Hapana mkubwa. Wewe uliona ile silaha walikuwa nayo. Wewe kazi yako ni kulala tu na kukula. Hapana, nilikuwa na take cover. Kulingana na training hata ukiuliza muhindi atakwambia tu kulingana na training ulikuwa na supposed to sit back. You take the position, sawa? Nilikuwa ni attack, wakatoroka, sababu wananijua. Onesimus, wewe hukufa kwa watchman. Wewe hata sijui mbona nilikuchukua. Wewe mkubwa ni kazi na peni. Hata kunia mkubwa. Asante madam, wewe ndio boss. Madam, ukijua ile kazi mimi nafanya hapa. Mkubwa, kwanza na nilikuwa nataka unipatie dawa. Ule mtu asubuhi aliniuma hapa nikimwambia atoke. Sule madam. Wewe unasema sebu nyamaza kwa hii kwanza hii kampuni hebu acha niipigie. Unasema si kwa mara ya mwisho. Tena ngoje kuongea, umesikia? Nimeumwa hapa hivi mkubwa na kuna tete na zumu. Siniumwa mrembo aliniuma na ni mrembo wako naenda uliniambia nimfukuze. Huyu aliumwa na umbwa yake. Aleta hapa umbwa sijui chiwawa, sijui inalinda boma. Wewe nini ilikuuma? Onesimus, mimi sitaki kuharibu boma lakini mkubwa unajua ni nini liniuma, ni ule madam mwingine. Si ule mwingine wa juzi, ule mwingine. Achana na huyu. Kumbe nilichukua cheese. Aliniuma hapa. Aliniuma hapa madam. Kumbe nilichukua cheese, huyu si watchman. Sasa, unaniletea watu wa mume. Aliniuma, huyo aliniambia nimfukuze asubuhi. Na hivyo ndio nimekuwa nikikufanyia kazi. Alafu sasa hizo unataka kupiga mkubwa nikutwa kazi. Onesimus, fanya kazi yako. Ni nani huyo? Si ni kazi yangu nilikuwa nafanya, sasa inja ni nani analipa? Huyo mama alikuwa amepotea, alikuwa amepitia tu hivi akakuja akapita hapa. Sasa sijui alimuuma aje. Mimi mkubwa sipendagi. Hapo pia na umbo yake hapa inakula. Mimi mkubwa mimi sipendagi uongo lakini hakuna kitu kama hiyo. Wewe mwanamke mlikuwa na yeye mliingia vizuri kama wewe. Wewe. Asubuhi kaniambia nimfukuze. Wewe. Nakufuta kazi wewe. Nini hapo? Kufuta kazi wewe. Nini hapo? Ni nani? Achana tusikie huyu. Unasikufukuza. Onesimus nyamaza. Hiyo ndio tabia yako. Hapana, hebu sikia kwanza. Huo Onesimus kitu yake si sawa. Si sawa. Si sawa. Onesimus. Hiyo
Honest was umeka hapo na mimi na shika. Honest was boss nilikula kiapo hakuna violence against women sir. Honest was umeka na nimeshika mashati. Ya gani kweli hata ndio maana siku anataka kuja. Ah hapana usisikize huyu jamaa. Huyu jamaa mimi namfuta. Mimi namfuta kazi. Mimi namfuta kazi. Honest kazi nini? Mimi namfuta huyu jamaa zangu. Tabia zangu unajua aje. Mimi si hao wasichana wanafanyangwa hivi. Honest was kuja unisaidie. Unaamka asubuhi unamwacha wasichana atoe hivi. Mimi mwanamke sasa. Hiyo ni ndio. Onesimas 2. Onesimas 3. Unaenda wapi sasa? Madamu usiende. Kaa hapo chini go pack your things wewe umejivuta kazi wewe. Wewe time siku mbili kupata hapa. Usiende bana. Wewe usiende. Madamu hadi usiende madamu. Shut up wewe. Hebu rudi go pack your things wewe. Madamu ukienda ataleta mwingine mbaya. Kwanza juzi mwingine alikuwa anatupiga mpaka mateke. Madamu usikubali kwani. Wewe. Onesimas,